Barabara kabisa mtazamaji, michuano ya Sekafa kwa vijana jini umri wa 18. Tutazungumzia Sekafa under 18 katika uwanja wa Mamboleo Kisumu, na mechi ya Uganda dhidi ya Sudani Kusini ikiwa ni mechi ya hatua ya mwisho ya makundi, uwanja ambao umekuwa na mashabiki kiasi cha haja. Na ukiangalia mambo leo ni uwanja, hali ya anga kibaridi, na hili kundi kumekuwa makundi mawili. Kundi la kwanza Kenya, Somalia, Rwanda na Sudan, kisha Somalia, Sudan pamoja na Uganda kundi la pili. Na ukiangalia wachezaji wa timu zote mbili waliingia uwanjani moja baada ya mwingine wakitia dua, kupiga mstari bendera mataifa yote mawili pamoja na bendera shirikisho la soka Afrika CAF, na hapa hapa Sekafa, na kumbali bendera ya timu ya taifa la Uganda. Vijana wa timu ya taifa la Uganda wakitia dua, kila mmoja kwa imani yake, kila mmoja kwa uzalendo. Timu ya taifa ya Sudan, wimbo taifa, bendera ya timu ya taifa, na kila mmoja anaimba kwa imani kubwa, kwa moja na uzalendo na ujemedari, kwamba sisi ni wafalme. Mechi ilipoanza kwa haraka haraka tu, alikuwa na ubabe kijana ambaye ni Mayanja, alipiga mpira mzuri sana dakika za kwanza Abubakari Mayanja, na kuwapa taabu safi ya ulinzi ya timu ya taifa la Sudani Kusini, akimjaribisha goalkeeper ambaye alikuwa na wakati mgumu sana kuyapangua pangua. Sasa kipindi cha kwanza walikuwa na kila ujanja janjaure, wakipiga piga mpira mengi kutoka nje, baadhi ikiwa ni kona. Na ukiangalia saa safi ya ulinzi ya timu ya taifa la Sudan kiongozwa na mchezaji ambaye ni Mario Taban Cherlino Albano, walijituma kuzuia, ukipigwa mpira akijaribu kutoka mbali mchezaji Hakim Mutebi, lakini ngoma ikapapaa juu ya mtambapanya. Kipindi cha pili kipindi cha kwanza walijaribu sana Sudan, wakiingia kwenye sanduku, akajituma zaidi mchezaji Jonathan Game Majang Ajong, lakini juhudi zake zikaisha nje uwanja akiwa chini ametamauka. Lakini ni mpira wa soka, alikuwa na bidii na juhudi, akishirikiana vizuri kabisa na mchezaji ambaye ni Malua Alei Ngiek Riak, na goalkeeper timu taifa la Uganda Abdi Magada akamwambia kwamba jamani, hii maa yangu hamtanifunga rahisi, akiwa matulia. Kipindi cha pili kilipoanza kwa kishindo, walijituma Uganda, hasa washambulizi Alex Yiga akishirikiana na Hakim Mutebi, walipoingia sandukuni kujaribisha, akazuia goalkeeper kona moja baada nyingine, wakiwa wanambana goalkeeper Mpasa Sobiri, Upside Karungi na Richard Okelo, kila mmoja akiwa anatafuta goli, kila juhudi wakitafuta goli unakuta goalkeeper anazuia, mabeki wanazuia, lakini walikuwa na subira na utulivu. Goalkeeper anapiga, lakini goalkeeper wa timu ya taifa la Sudan Benson Joseph Oring Nyibong alikuwa mwepeso kufanya ukombozi. Kipindi cha pili uliona Uganda bado akiingia kwenye sanduku Abubakar Mayanja na Travis Mutiaba, lakini juhudi zinashenja uwanja, goalkeeper akiwa bado ndiye mkombozi, na tukimwona pia akiwa na bidii sana, nguvu mpya Basia Kiayune. Kiayune alikuwa ni mchezaji ambaye ukiangalia katika safu ya ulinzi aliwapa taabu sana David Mabil pamoja na mwenzake Malua Lei. Uganda bado ikizidisha juhudi, kwa sababu ilijua kwamba ukishinda hapa unaingia hatua ya nusu finali ya michuano hii ya Sekafa, uwanja wa Mamboleo. Kipindi cha pili bado nikizungumza, Uganda wakawa nazidi kujituma mpaka alipoingia kwenye sanduku vizuri kabisa mchezaji Rije Dukelo, na akamwangalia goalkeeper Benson Joseph Oring Nyibong na kuweka mpira ovuni, ikiwa ni bao la ufunguzi. Sherehe, mbwembwe, hanjam katika uwanja wa Mamboleo, ishara kwamba safari ya kwenda ngambo ya pili, ngambo ya Canaan, kuvuka mto Jordan, wakawacha mamba, wanakuwa wanaingia katika hatua nusu finali. Paulo Okelo likawa ni alfajiri mbichi, alfajiri yenye baraka, na kumpa Sudan Kusini kibarua cha kukwea mlima, mfano mlima Kilimanjaro. Na kipindi cha pili ulifanya mabadiliko Uganda, saa ukiangalia mabadiliko ambayo ilikuja, wajani wachezaji walioingia wakafanya kazi kubwa sana, wakiwemo mchezaji Kioine, akiwemo Afidhu. Kipindi cha pili bado akiwa anajituma sana kijana Frank Katongole, juhudi za hapa na pale wakitafuta magoli, hasa goli la pili, lakini juhudi zao zikaishinje uwanja, saa mchezaji nguvu mpya Sembatia akiwa anajituma. Sudan walizuia tu kipindi cha pili, kujituma na kuzuia saa katika safu ya ulinzi, lakini goalkeeper alifanya kazi kubwa sana, goalkeeper wa timu ya taifa la Sudan Benson Joseph Oring Nyibongi, akiwa kazi yake ni kudhibiti na kuzuia. Kipindi cha pili walizidisha mashambulizi Uganda moja baada nyingine, kwenye sanduku wakiingia mpira, wakipigwa viatu, mpapurano refari akiingilia kati, wakisukumana, huo ni ubabe. Vijana dogo, kila mmoja na nguvu,
anataka kumwacha referee kwamba kando na mpira pia tunaweza pambana na wenzetu. Kwa hivyo refa akachukua hatua, akaingia uwanjani mchezaji jezi namba 16 ambaye alifanya kazi kubwa sana, Dennis Kisiriko, baada ya kuangushwa mpira ikabu kwenye sanduku ulipoangushwa wakafanya jezi, kisha Kisiriko akafunga bao la pili, na hilo lilikuwa ni sawa na msumari wa mwisho kwenye jeneza kabla ya mazishi na kumsafirisha Uganda Sudan kwenda kule Juba, kwa maana South Sudan. Na mechi hii ilikuwa ni bao ambalo lilikuwa sasa ni kama kupanda mchongoma dakika za mwisho, dakika za jioni, na wanakuambia kwamba biashara ni asubuhi faida kwa sababu ni jioni. Kamati ya kiufundi, usimamizi, shirikisho la taifa la Uganda, kila mmoja kitia dua, na huo ndio ulikuwa msimamo mwisho nilikueleza, kwa sababu mabeki hasa captain wa timu taifa la Sudan alidhani kwamba palikuwa na offside uoteaji, lakini maamuzi mzao taifa la Rwanda akasema nilikuwepo hapa kwa na offside mlala, na ile ni bao na kuhitimisha ukurasa wa magoli ambayo ilifungwa katika uwanja wa Mamboleo. Angalia alichokifanya, anamwambia kwamba mimi ndiye mfalme, leteni Kenya, leteni Rwanda, leteni mtakayenipa, nasubiri kuingia katika hatua nusu finali na niingie kwenye finali kuonesha ubabe. Kumbuka taifa la Uganda na Kenya, mataifa ambayo yanaangaliwa pakubwa. Kwa hivyo mechi inapokamilika, Uganda magoli mawili, Sudani Kusini bila.